Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sanda zimefika. Tumepokea sanda tano za wanawake na tano za wanaume. Na completely, yani hizi kamilifu. Hizi ndo vifaa vyake, sabuni iko hapa, pamba iko hapa, kila kitu kiko hapa. Alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atutakabalie sadaka kama hizi, na tuto shukrani kwa ndugu yetu ambaye kwamba kutoka Oman aliweza kusafirisha mzigo huu mpaka ukatufikia sisi Malindi. Na insha Allah Taala, ndugu zetu timu ya Kisumu ndogo kijiji cha Malindi watapata tatu, na ndugu zetu kutoka mtaa wetu wa Shela huku na upande wao pia watapata nao zitakazobakia insha Allah Taala. Tushirikiane, tushirikiane wako ndugu zetu Waislamu wanafariki na hawana vifaa kama hivi. Wassalamu alaikum.